Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mwinjilisti Paschal Cassian tena katika bala la Ulaya ama bala la Afrika. Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo nilitamani tena kushare na wewe ama kuzungumza na wewe. Hapa katikati Mungu amenipa neema ya kuweza kuachilia nyimbo nyingi ambazo zimekubariki. Ninajua kwamba toka nimemalizia huu mwaka nimekuwa busy sana studio kwa ajili ya kukuachilia zile nyimbo ambazo zimekuwepo ndani na muda mrefu sana nimejikita kurekodi katika huu mwaka tulipokuwa tunaenda kumalizia. Na kwa sababu tunaenda kumalizia mwaka, bado kuna vitu vingi ambavyo nimeviandaa ambavyo vimekuwa nikiviahidi kwako kwa muda mrefu. Moja ya ahadi ambayo imechukua muda mrefu sana ni kiapo cha damu. Ni albamu ambayo niliahidi toka ni mgonjwa naenda India ambayo inaitwa kiapo cha damu. Ndani yake kuna nyimbo inaitwa makanisa ya kuzimu. Nadhani ndio mahitaji ya watu wengi duniani wanaosubiria. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hii albamu ndani ya huu mwezi wa kwanza lazima itatoka. Kwa hiyo wewe ambaye ni mfuatiliaji wangu na ni mtumishi wa Bwana ambaye umesubiria albamu hii iweze kutoka, amini ya kwamba ni mwezi wa kwanza huu hautapita bila kutoka hiyo kiapo cha damu. Kwa hiyo ni maombi yangu uendelee kuniombea kwa sababu sio kazi nyepesi. Tuna invest pesa nyingi, mamilioni ya fedha. Kumbuka hii kazi nimeanza kuitengeneza muda mrefu. Ni miaka kama mitatu bado tuna invest taratibu taratibu kwa sababu sio kazi ambazo unaweza kuzifanya kwa dakika moja na ukamaliza kama nyimbo zingine. Hizi kazi zinahitaji kuinvest muda, kuinvest maombi na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana kumekuwepo na changamoto za kuchelewa. Lakini tunaamini chochote kile kilicho cha maana na chenye ubora lazima ichukue muda, lazima kuna changamoto nyingi ambazo shetani hawezi kukubali kirahisi ziweze kukufikia. Lakini tunamwamini Mungu kwamba kwa huu mwezi wa kwanza ninayo imani kabisa kwamba zitatoka. Lakini siku ya leo niko hapa ambapo nimeachilia nyimbo ambayo kidogo imeleta taharuki na imeleta changamoto sana. Na ndio leo natamani kuikazia ama kuizungumzia tena kwa nafasi nyingine. Ni nyimbo ambayo ni muendelezo wa nyimbo ambayo niliachilia katikati ya mwaka uliopita, mwaka 2022. Kulikuwa na nyimbo ambayo niliachilia ambayo nilikuwa nimevaa kama mavazi ya majunia kama watu wa kale. Ilikuwa inaitwa Waambieni Watu. Lakini ile nyimbo ilikuwa na muendelezo ambao unaitwa Waachieni Watu, ambapo sasa ndo nimeiachia mwishoni mwa mwaka huu ambao tu nimeiachilia kuelekea kwenye kufunga mwaka mpya pale. Ikawa nimeiachilia hii nyimbo inaitwa Waachieni Watu. Baada tu ya kuachilia hii nyimbo kumekuepo na changamoto nyingi. Vita zimeendelea kuwepo, changamoto za hapa na pale kutokana na ujumbe ambao nimeweza kuachilia mle ndani. Lakini nini ambacho ninataka nizungumze leo? Nilizungumza juzi juu ya makamo wa raisi ambaye alijaribu kama kuniataki. Yani manake kwamba kichama hiki cha Chamwita na viongozi wao wakataka kuniataki kwamba niweze kunyamaza kimya. Lakini niliweza kumuelewesha ama niliweza kumjibu kwa njia ya clip yangu ambayo nadhani wameitazama watu wengi duniani katika mazungumzo ambayo niliyazungumza kwa niaba ya kuweza kumjibu. Lakini leo ni nini ambacho nataka kuzungumzia? Nimegusia swala la ile nyimbo kuhusiana na waimbaji. Nimeona kuna waimbaji mbalimbali kidogo wamekuepo na changamoto ama wamekuepo na kunichukia ama kumekuepo na mashambulizi. Wanatamani kabisa kwamba labda nyimbo iweze kufutwa ama nyimbo iweze kufungiwa kwa namna yoyote ile au lolote lile linipate. Kama vile vile nilivyoimba katika ile nyimbo kwamba najua kabisa wengi hawapendi ukweli. Na maana yake kwamba nilitambua kabisa kuna watu ambao watakasiri kwa sababu wanahisi kuwa ninachokifanya hakiko sawa sawa na Biblia. Lakini nimerudi hapa kupitia hii clip, ninatamani kuconcentrate sana leo na waimbaji. Ninataka kuzungumza tu na waimbaji leo na ndicho nimekikusudia leo kukizungumzia katika verse ya pili. Sio kwamba ninazungumza mimi na jiona kana kwamba mimi ni mtakatifu sana. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza hata wewe mwimbaji ambaye unayenitazama hapa, nia yangu niliyokuwa ninataka kuizungumzia kwenye ile nyimbo ya Waachieni Watu. Maana yangu ni hii na fafanuzi yangu ni hii ambayo nimerudi ama kurejea kuja kuweza kuifafanua. Cha kwanza kabisa nataka nizungumze na waimbaji wa nyimbo za injili. Waimbaji wa nyimbo za injili kuanzia hapa Tanzania. Kiukweli tumetoka katika maadili ya kimungu. Tumetoka katika mfumo wa msingi wa Biblia. Tumeenda mbali sana na neno la Mungu na wito wa Mungu.
asilimia kubwa ya waimbaji sasa hivi wamekuwa kama wasanii, yani kama watu wa bongo flavor, kama wasanii wa duniani. Cha kwanza kabisa ambacho kinakera na kinakereketa kwa waimbaji wa nyimbo za injili, kiukweli kwanza kumekuwepo na mazingira ambayo hayatofautishi kwamba hawa ni waimbaji wa nyimbo za injili ama ni waimbaji wa duniani. Hakuna utofauti wowote. Mavazi, kuanzia kwenye mavazi. Mavazi ambayo tunavaa waimbaji wa nyimbo za injili, hii imechafua kabisa uimbaji. Hakuna utumishi tena katika mionekano yetu kuanzia kwenye mavazi. Hicho ni cha kwanza. Mavazi ya waimbaji hususan wa kike wamekuwa wanavaa mavazi kama ya kikahaba katika video. Hususan ambacho wanakiconcentrate sana ni ile midundo pamoja na kucheza na step, zile step. Ndicho wameconcentrate sana. Wameacha kutengeneza mfumo ama mipaka ama maadili ya neno la Mungu linavyopaswa tuvae katika mienendo ya utumishi. Ninazungumza na waandishi, nazungumza na waimbaji katika siku ya leo. Kama mlizani kwamba mimi na hira, ila najaribu kukuonyesha ili kusudi uweze kuelewa mantiki kale ambayo nilikuwa natarajia kuizungumza upate kuelewa. Mfumo wa uimbaji wa nyimbo za injili, kuna utofauti wa mavazi na muonekano wa mwimbaji wa kule duniani. Hicho ndio nataka niuzungumze. Kwa hiyo mavazi ambayo tunayavaa sasa hivi hususan ni wanawake ni mavazi ya kikahaba. Haiwezekani mwimbaji wa nyimbo za injili umevaa kimini, mapaja yanaonekana. Haiwezekani mwimbaji wa nyimbo za injili uko una shoot video halafu umeondoa zile kope zako, umeweka kope za bandia. Haiwezekani mwimbaji wa injili umeondoa zile nyusi au kope zile au nyusi, umetoa umeweka nyusi za bandia. Halafu huko unasema unamtumikia Bwana, unamwimbia Bwana. Nataka nikwambie hakuna utofauti na kina Riana. Hakuna utofauti na kina Nandi. Hakuna utofauti na wasanii mbalimbali wa injili wa duniani kule. Hakuna utofauti wowote ule. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nimekizungumzia sasa hivi ni hicho kwamba tumewacha ujumbe wa Bwana. Kwa hiyo yule ambaye atakataka kunikasirikia, lakini mimi niko tayari kwa ajili ya kuzungumzia instruction. Na wala siko kabisa kuogopa kwamba labda mtanitenga katika chama cha waimbaji na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ninachotaka kusema, turejee katika misingi ya utumishi wa Mungu wa kweli. Angalia mwimbaji, unaenda kutumika kanisani, lakini nguo yako umevaa fupi. Alafu unafika pale mbele, unaona aibu mpaka hata kusimama peke yako pale. Unaanza kujifunika funika. Wakati wewe ni mwimbaji wa nyimbo za injili ambaye unahitaji kuwa kielelezo. Suruali ni ya nini mwimbaji wa nyimbo za injili? Suruali ni ya nini mwimbaji wa nyimbo za injili? Haifai. Maanake hicho ndio ninachozungumzia. Mavazi ya mwimbaji wa nyimbo za injili, nataka nikwambie kwamba ni tofauti na mavazi ya mwimbaji wa kidunia. Hicho ndio nilikuwa namaanisha. Lakini pia nikazungumzia kipengele cha pili. Ni juu ya kuimba kwa kutafuta sifa, ya kwamba nataka niimbe ili kusudi nitoke. Waimbaji wengi wa nyimbo za injili sasa hivi hawaimbi kwa sababu wanataka kumtumikia Mungu. Hawaimbi kwa sababu wamepokea wito kutoka kwa Bwana. Sasa hivi wanachokiimba, wanaimba ili kusudi watoke. Na ndio maana ukifika studio, mtu anatengeneza nyimbo, anaandika lyrics pale. Akili nasema, mtumishi, hii nyimbo nitatoka kweli? Hii nyimbo nitatoka kweli? Nataka nikwambie, mwimbaji kama wewe hauwezi kufika popote kwa sababu kusudi lako sio kumtumikia Mungu, ni kutengeneza mashairi ili mradi hata hayo mashairi unajikuta sio ya kimungu. Unaunganisha mashairi hata ya mtaani, hayamhusu Yesu, hayamhusu Mungu, na wengine hawataji kumtaja Mungu, lakini wanahitaji kuunganisha maneno yaliyo trendy mtaani ili kusudi tu aunganishe yale maneno ili kusudi tu yaende. Maana yake tayari sasa hivi kuna wasanii na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nazungumza watumishi wa Mungu, waimbaji, lazima turudi katika misingi ya Mungu. Mimi sio mnafiki, nazungumza vitu kama hivyo. Lakini katika kipengele kingine ambacho ninachotaka kukizungumzia ni kwamba kuhusiana na tungo ambazo sasa hivi tunaimba, imekuwa ni sehemu ambapo ni kama taarabu. Unaona kuna clip moja ambayo inatembea hapo, hebu tazama clip kama hii unayoiona inayotembea, ili kusoni kuonyeshe kwamba kuna taarabu ambayo sasa hivi mtu anaimba. Angalia clip kama hiyo unayoiona inapita hapo kwako, unaona hapo. Hawa ni watu wa kanisani, lakini wanasema kwamba nao wanamwimbia Bwana. Angalia hapa, kuna talabu ya Yesu. Lakini pia unakuja kuangalia sasa hivi kuna hip hop ya Yesu. Unakuja kuangalia kuna singeli ya Yesu. Ninazungumzia mifumuko ya kipagani, mifumuko ya kipepo ambayo imeingia ndani ya kanisa. Na sisi tunajiita watumishi wa Mungu. Hakuna ushirika, hakuna ukutano ama ushirika kati ya nuru na giza. Maana yake lazima tutofautishe midundo ya dunia, lazima tutofautishe mavazi ya kidunia, lazima tutofautishe tungo za kidunia, lazima kuwe na utofauti.
kuna utofauti, nyimbo za injili na mavazi ya injili, namna tofauti, lazima kuwe na utofauti. Sasa hizo talabu, angalia mtu anaimba hapo talabu, unachoelewa ni nini hapo? Angalia mtu anaimba singeli, unachoelewa ni nini hapo? Hakuna chochote, kwa sababu tumetoka katika kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Kwa hiyo hayo ndiyo niliyoyazungumzia. Lakini katika kipengele ambacho nilikuwa natarajia kuzungumza sana, nataka kuzungumza na chama vyama, yani vyama vya waimbaji Tanzania, nchini Tanzania. Leo nimeamua kuzungumza kwa sababu tumeliona hili jambo linaendelea hapa Tanzania. Kumekuwepo na mlipuko. Watu wanasimama huko juu wanatafuta kutafuta pesa ama kujipendekeza kwenye serikali. Hawa waimbaji wa nyimbo za injili, mtu anainuka hapo anaanza kutafuta kuwashawishi waimbaji huku na huku washikamane ili wakatengeneze kichama, kikundi. Sasa hivi kwenye uimbaji wa nyimbo za injili kuna vyama vimegawa waimbaji. Vyama vimegawanya waimbaji wa nyimbo za injili. Hawa ni wa chama fulani, hawa ni wa chama fulani, hawa ni wa chama fulani. Hivi vyama vya waimbaji wa nyimbo za injili ndio vimepasua. Nazungumza na vyama vya waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania. Sasa nataka niwaulize nyinyi watu wa vyama vya waimbaji wa nyimbo Tanzania ambao mnaosema mmesajiliwa, ambao mmesema siji Chamwita, ninazungumza na Chamwita ambao mmesajiliwa, nasema mmesajiliwa. Ninawataja kwa sababu ninyi ndio mnasema mmesajiliwa na nyinyi ndio mnasimamia waimbaji. Sasa kama mnasimamia waimbaji Chamwita, nataka niwaulize kitu kimoja. Kama hicho kitengo chenu na hicho chama chetu, chama chenu ni kusimamia misingi ya waimbaji wa kiroho, lakini inawezekanaje chama cha waimbaji wa nyimbo za injili kinachosimamia waimbaji wa nyimbo za injili chenyewe hakijaweka misingi ama mikakati ama kanuni ama katiba ya waimbaji wa nyimbo za injili kwamba lazima wawe na misingi hii? Manake chama chenyewe na viongozi unakuta hakijaokoka. Viongozi wenyewe hawajaokoka. Haiwezekani watu ambao hawajaokoka wakaongoza watu waliookoka. Maana yake lazima kuna machafuko yatatokea mle ndani. Ninazungumza na chama cha Chamwita. Maana yake hapo kuna mvurugano, hata ninyi wenyewe hamuelewani kwa sababu bado hamjakaza sawa kiroho. Kwa sababu gani? Kama mnasimamia waimbaji wa nyimbo za injili, nataka nikuambie kitu kimoja hivi. Mnasimamia nini? Maana yake ni kwamba mnawaona waimbaji wa nyimbo za injili wanakata mauno jukwani. Wale wanaosimamiwa katika mfumo wa kidunia kule, wanapoonekana wamevunja sheria zao kule, mambo ya kidunia kule, labda basata na nini katika mfumo wa kuwasimamia, wanaitwa ama wanafungiwa. Sasa ninyi hapa mmeweka mikakati gani ya kutengeneza kwamba mnasimamia waimbaji wa kiroho ili kutengeneza misingi mizuri ya utumishi wa kimungu? Mnasimamia kitu gani kama hamtaki kuwapa mipaka hawa waimbaji? Kila mmoja analipuka la kwake, huyu analipuka la kwake. Sasa ninyi kazi yenu ni ipi? Kazi yenu ni nini? Au mmekaa hapo kujipendekeza katika serikali? Au mmekaa hapo kutafuta pesa fulani? Kama mjaweka protocol ya kuweza kuwatengeneza hawa waimbaji na kuwasimamia katika mfumo wa kiroho? Kwa sababu nyinyi ni chombo cha maadili ya kiroho. Sasa chombo cha maadili ya kiroho kusimamia chama cha waimbaji, kusimamia waimbaji, kama ninyi hamkipeleki hicho chama katika mfumo wa kiroho, nini mnachosimamia? Manake ni sawasawa tunasimamiwa na wapagani. Kwa sababu kama ni chombo kinachosimamia maadili ya kiroho na misingi ya kiroho na utaratibu wa kiroho cha waimbaji, maana yake lazima kuwepo na mikakati, kuwepo na sheria, kuwepo na mfumo, kwamba mwimbaji haiwezekani avae kimini. Anatuharibia utaratibu, anaharibu sifa za uimbaji, anaharibu. Ninyi ndio mlipaswa msimamie vitu kama hivyo, ndio muhimu vya kiroho. Sasa mnasimamia kitu gani? Narudia tena, kama ninyi ni chama cha waimbaji, ni chama cha kulea waimbaji, nataka nikwambie mngelisimamia maadili ya kiroho kama wanavyofanya kule duniani. Kwamba sasa hivi tumeona nyimbo ya singeli siji imetaka kufungiwa basata kule, kutokana tu kwamba kumeonekana kadosari kidogo, mtu anaitwa, nyimbo imefungiwa. Leo waimbaji wa injili wanalipuka tu, kila mmoja sasa hivi analipuka na hili. Sasa hivi kuna taarabu kanisani. Sasa ninyi chama cha waimbaji, mna kazi gani kwa ajili ya kusimamia mfumo wa waimbaji wa nyimbo za injili? Au mko hapo kwa ajili ya nini? Maadili ya kiroho yakoje? Misingi ya kiroho kwenye chama chenu ikoje? Katiba yenu ikoje? Mnasimamia kitu gani? Kama nini ni chama kweli ndo nazungumzia hapo. Maana yake huo ni unafiki. Hamna chama pale, hapo ni kutengeneza pesa tu, yani hakuna kitu kinachoeleweka. Na ndio maana nikizungumza kwamba watu huwa mnakasirika. Ninazungumza na viongozi wa Chamwita, ninazungumza na watu mbalimbali wa vyama, vipo vyama vingi.
Na hivi vyama mko tayari mnajipendekeza serikalini, lakini kazi ambayo mnayosimamia pale sio kweli. Halafu mko tayari kuwagawa watu, mnawagawa wao waimbaji, mnawagawa fitna, unafiki. Halafu mkiona mwimbaji anataka kuinuka hivi mnaanza kumfatafata, amekataa sheria zenu. Yani hiki kitu tumekisikia, waimbaji wachanga wadogo wadogo wanavyoingia, wanavyoibuka, mnaanza kuwafuatafua, kuwawekea mipaka, kuwawekea misingi fulani, lakini hiyo misingi haina mshikamano na mambo ya kiroho. Halafu mnasema umoja, mnasema kuwe na umoja, nyinyi ndio mnatengeneza umoja, nyinyi ndio mnasimamia maadili. Maadili gani katika utumishi wa waimbaji wa nyimbo za injili? Nazungumza na vyama ambavyo vinasimamia nyimbo za injili Tanzania. Rudisheni maadili. Kama kuna vyama vinasimamia mfumo wa waimbaji, angalieni kulivyopasuka. Mwimbaji ameinuka hapa, anatoa video yake, amevaa kimini, ametoa video yake, amevaa suruari, ametoa video yake, ameondoa kope, ametoa video yake, anakata mauno kwenye TV. Mpaka wale watu ambao tunawatumikia wanaelewa hivi, hao wana misingi kweli ya kiroho ama vipi? Manake kungekuwepo na chama kingekuwa kinatazama video imetoka friend fulani hivi, haiwezekani. Tumuite huyo mtu tumwambie hichi ulichokifanya kiko kinyume na ukiroho. Hiyo ndio maana ya kusimamia chombo kama wanavyofanya Basata. Basata wanapoona kwamba kuna jambo limeenda kinyume wanawaita. Tasema hapa naongea kinyume. Nyinyi Chamwita lazima mbadilike. Na hapa lazima nyinyi Chamwita, nyinyi ndio mnawagawa watu, nyinyi ndio mnawagawa waimbaji, kwa sababu nyinyi wenyewe hamuelewani, kwa sababu hamjaokoka. Na lazima ifikie hatua, kama kuna rais wa waimbaji, lazima ifikie mkakati achunguzwe ameokoka. Haiwezekani rais wa waimbaji hajaokoka. Huwezi kuwa rais wa waimbaji waliookoka, hauwezi kutengeneza umoja. Na ndio maana nitaka nikwambie, kuna wanasanii, labda unasimamia wasanii, kwa sababu sasa hivi kwenye uimbaji kuna wasanii wa kiroho, kuna wasanii na kuna watumishi wa Mungu waimbaji. Lakini kama unasimamia wasanii hapo sawa. Manake lazima tuongozwe na chama ambacho kimeteuliwa, watu ambao wachague rais. Sio rais tu akujitokeza tu huko, wamefanyafanya tu kule juu kutafuta pesa zao, kujipatia vyeo, halafu asimamie chama cha waimbaji. Na ndio maana mimi sitaki kushiriki. Mimi ni namba moja. Nazungumza katika vyama waimbaji, vyama vya waimbaji wa nyimbo za injili. Mimi simo. Siwezi kukaa katika huo umoja, kwa sababu hatuongozi katika mifumo huo. Mifumo gani sasa ya kuongozwa hiyo? Kwa sababu ninyi lazima tumchague rais ambao tunaamini kwamba tumpigie kula. Hata kile kipindi cha Yesu walipiga kula, tupige kula kwamba huyu anaweza kufaa kusimamia chama chombo cha waimbaji. Halafu tumtafute makamo, huyu tutafute kula, tuitane tutafute kula ya kwamba hivi huyu hakika huyu anafaa kuwa makamo wa nani? Wa rais. Ameokoka. Sasa huku mambo yanakwenda kwenda tu, huku umekwenda, huyu anajiita rais, huyu msemaji, huyu nini? Halafu nasema kuna umoja wa waimbaji. Umoja upi? Kwa maana kama ule umoja ninaotaka kuzungumza kuna mgawanyika. Hawa wanaimba hivi, hawa wanafanana watu wa duniani. Haiwezekani. Hayo ndio ninayazungumzia leo. Lazima vyama vya waimbaji tubadilike. Ninamaliza na hii. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti. Katika utumishi nilionao, sitamani waimbaji wa nyimbo za injili mtoke katika kusudi la Mungu. Na shauri wale ambao kweli wanahisi sauti ya Bwana imewaita kumtumikia Bwana. Kama umeitwa kumtumikia Bwana, wewe mwimbaji, imba kwa kutambua wito wako ulioitiwa. Usiimbe kwa sababu unataka kutoka. Imba kwa kujua kusudi lako. Ukitambua kusudi Bwana ilo kuitia, hautayumbishwa, utasimama sehemu sawa sawa. Alafu waimbaji, acheni unafiki. Leo tunaona waimbaji hapo, ndo maana waimbaji ni wasanii sasa hivi, ni wasanii, sio waimbaji, sio watumishi wa Mungu. Leo wanaenda pale kumsifia nabii Jodevi, kila mmoja ni kumsifia. Badala kumsifia Mungu, mtu anaenda studio, anaenda kuimba nyimbo, anamsifia binadamu ili apewe gari. Unatunga nyimbo usiku na mchana kutafuta kumsifia mtumishi fulani, mwanadamu fulani, ili upewe gari. Nimeona vijana
wanajitahidi kufikiria usiku na mchana ni sifa gani watazitafuta, ni nyenzo gani watazitafuta ili kusudi wakamsifie chotevi pale, alafu baada ya hapo watunge na nyimbo ili awapatie pesa, ili apatie magari. Nataka nikwambie wewe mwimbaji wa injili unayefanya hivyo, hujielewi. Haujui maana ya wito wako. Haujui maana wito wako. Umeitwa kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Mungu. Mwimbaji ni mhubiri wa kwanza. Kabla ya mhubiri yule anayehubiri kwa kusema. Kwa nataka kurudisha waimbaji ambao mnaenda kusifia watu, ambao mnaenda kuhangaikia kwenda kule ili kusudi mpate mtafute pesa. Lejeni katika msalaba. Lejeni katika msalaba. Nyimbo zenu lejesheni. Acheni nyimbo zile za mtaani. Acheni mipasho. Sasa hivi mnaimba mipasho, mnaokota maneno huku na kule, mipasho imejaa. Huu mwaka wako, huu ni mwaka wako, mwaka wako, huo mwaka wako pasipo nguvu ya Mungu ndani yako, mwaka unaisha bila kupata chochote. Nyimbo sasa hivi zimejaa, huu ni mwaka wako. Nyimbo sasa hivi zimejaa fitna. Nyimbo zimejaa ufitna. Kwamba hivi adui zako, adui zako, adui zako watakiona cha moto, adui zako, adui zako. Yaani tangu lini yani umetengeneza nyimbo zenu mnakaa ni maadui? Kwa sababu unatengeneza maneno ambayo yanatengenezwa duniani kule za kitalabu, talabu za kifitna. Sasa hivi kuna nyimbo ukiwekewa nyimbo ya injili unakuta mwanaume mwanamke anamwekea nyimbo mume wake. Ni nyimbo kabisa ya kumwimbia mume wake. Yani kama ile ya michambo fulani fulani, nyimbo ya injili hiyo. Hao ni waimbaji wa nyimbo za injili. Yani uko tayari kuandika nyimbo ili kusudi tu uwafurahishe watu. Nataka kurejea kama mtumishi wa Mungu na ni mwinjilisti katika hapa nchini Tanzania. Unichukie wewe mwimbaji wa nyimbo za injili, mimi nimeshasema nimemaliza wito wangu, nimemaliza kazi yangu. Turejee katika tungo zenye Biblia za kuwaleta watu kwa Mungu. Tuache kuhangaika. Angalia sasa hivi mtu anajimwagia matope. Yaani umekosa mpaka ushawishi. Watu wanafikia tu unajimwagia matope. Unajimwagia matope kwenye mkutano ili tuwashawishi watu, ili watu wasongee kwako. Unajimwagia matope, umekuwa kichaa. Mungu apendi hayo, ni mapepo, ni roho chafu. Umevaa suti, halafu unasema unamsifu Mungu kwa kujimwagia matope, kujigaragaza kwenye matope. Manake ni upungufu wa kiroho. Kazi ya uimbaji inaongozwa ndani ya roho. Hata uimbe umeganda namna hii, kama ndani yako kuna uwiano wa nguvu ya Roho Mtakatifu, nataka nikwambie kwamba watu watapokea. Kwa hiyo turejee katika msalaba. Nikutakie neema. Nikutakie baraka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uliye mtumishi, vyama vya waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania na waimbaji East Africa ambao wananisikiliza na duniani kole, kule kote ambapo mliko. Lakini nataka nimalize na kusema kwamba hii albamu ambayo nilionayo, ambayo nimeiandaa, inaitwa Kiapo cha Damu. Lakini kabla ya Kiapo cha Damu, nimekuambia kuna kazi ambayo nimeiachilia, inaitwa Waachieni Watu. Hii kazi nadhani kwamba imekimbia sana, lakini wengi wanatamani kuipata katika mfumo wa kutazama. Ni nini ninachotaka nizungumze basi? Wewe uliye mtumishi wa Mungu, unayependelea hii huduma yangu, tunatamani kuifanya iwe katika mfumo wa kuona. Nataka nikualike sasa. Wewe uliye mtumishi wa Mungu, unatamani hii kuifanikisha hii video ikapate kutoka ili watu wakapate kuona. Najua kwamba unabarikiwa. Ninaomba uchangie sadaka yako mahala ulipo ili kusudi Mungu apate kukubariki. Ninaomba sasa kwa ajili ya kwenda kufanikisha kisha hii kazi tuimalizie ili tupate mfumo wa kuona, ili watu kile nicho kikusudia kwenye ile nyimbo kuimba, maana najua watu hawajanielewa zaidi. Nataka sasa twende tukafanye katika mfumo wa kuona. Lakini leo nataka nikushirikishe baraka hii ili kusudi wewe upate kubarikiwa, na wewe hapo ulipo utakapotoa kushiriki baraka katika kutengeneza hii video, basi naamini kwamba utabarikiwa. Cha kwanza kabisa, utatumia namba hii kwa ajili ya kuchangia sadaka yako hii mahala popote ulipo. Watu wangu wa Marekani, najua ni wengi sana wanafuatilia mabara ya Ulaya, najua kwa sasa huwa gamniachi hivi hivi kumtumikia Mungu. Sasa hakikisha kwamba utumike nami katika kuileta video hii ifanikiwe. Tumia namba hii ya M-Pesa, ni 0766994998. 0766994998994. Hiyo ni namba yangu ya Voda. Lakini tumia pia hii namba yangu ya Airtel, 0707888 halafu 71 halafu 769. Narudia tena namba yangu ya Airtel, 0707888 halafu 71 769. Narudia namba yangu ya Voda ni 0766 998
9994. Na Mungu akubariki. Majina ni Paschal Cassian Maria Tabu. Hakikisha unafanya hilo jambo, maana ndilo jambo la kipekee katika kutoa kuna kubarikiwa. Mungu akubariki sana. Nikutakie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.